Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpo, subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na sasa hivi tunavozungumza ni kwamba taarifa ambazo zinaenea mitandaoni ni taarifa za nesi kwa jina la Jane Onkundi, nesi ambaye amekuwa akihudumu katika taifa la US, hasa eneo la North Carolina. Lakini taarifa mbaya ni kwamba siku ya Jumanne Jane aliweza kuuliwa na mgonjwa wake. Inasemekana kwamba Jane alikuwa anafanya kazi katika hospitali ya mental care. Unapata kwamba watu ambao wamekuwa kihudumia si watu wenye kichwa kizuri ama vichwa vizuri. Unapata kwamba siku hiyo ya Jumanne aliweza kudungwa hadi akaweza kuaga dunia. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba watu wanaendelea kumchangia familia yake ili kumwezesha Jane Onkundi kurejeshwa nchini Kenya salama. Kama kawaida, sisi kama Vic Dimpos tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka will be updating you on each and everything that's happening. Subscribe kwenye channel ili kupokea taarifa pindi tunavyo the upload. I'll see you. Peace.